Live on Kangwana Media. Yes, hao mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media. Wale gani lakini karibu sana katika kipindi chetu kama kawaida ndani ya Talent Search. Nakwambia leo nimeweza kufika maeneo yipi pale. Nitakuarifu zaidi. Lakini kumbuka kama ndio mwanzo unajiunga hapa, mimi ni Kangwana the Boy na hakikisha ya kwamba umeguza kile kidude ambacho kimeandikiwa katika rangi nyekundu, yani jina subscribe kama kawaida. Na leo hii kwenye nyumba tunaye msanii. Ni msanii yupi huyu na tutaweza mjua katika ule usanii wake anaofanya, ameanza lini, amefika wapi. Nakumbuka tupo kwenye hoteli ambayo inajulikana kama The Winds Hotel. The Winds Hotel ipo hapo katika maeneo ya Kisii kama kawaida, hujafika hapa hapa kwa Kisii Stadium opposite kama kawaida. Kwa hiyo kile ambacho unafanya, njoo hapo kwenye The Winds Hotel, unaweza pata chakula chako vizuri, iwe ni breakfast, iwe ni lunch, iwe ni supper, hapo utapata chakula chako kwa njia ile mufti kama kawaida. Na ndio maana nakwambia Kangwana the Boy leo yupo hapa kusaka talanta kweli. Kaka siku mingi jamani, natumaini yanyi msalama nyumbani. Ni miaka mingi tangu zile enzi nyakati tuliona na mwisho, kaondoka nyumbani mimi bila ya kumwaga mama kwa heli. Afadhali nianzie mjini, nitakidhi yangu mahitaji, lakini kwangu bado maisha yangu majanga. Nafanya na kosara, nimesafiri sana mpaka viatu sinanga. Sioni kama minafa kupa salamu usalimie mama, mwambie na hela bado misijapata, kati ya bidii na tamaa sijakata, mwambie na wamisi. Sasa hebu toa hivyo na watu wakuone. Ndio huyu ndio jamaa wetu ambaye ni msanii kweli. Unajua ugonjwa COVID-19 upo na tunakuarifu popote ulipo ya kwamba zingatia sheria ambazo zimewekwa na serikali ili kudhibiti maambukizi haya au maenezi ambayo yanazidi kuenea ya virusi vya corona ambavyo vinaleta maambukizi ambavyo vinaleta ugonjwa wa COVID-19. Na kidogo tunaanza pale, jina lako unakuita nani? Wala nasema unajua mimi nikuwa kwa ngoma zako pale kwenye mitandao kijini, unakuita nani? Kwa majina mimi naitwa Calypso. Yes, hiyo ndio jina langu ama stage name yangu. Huu ndio mtaa hapa Kisii, hapa ndio nyumbani. 045, eh? Yes, 045. Calypso, tangu uanze mziki wako, umeanza mziki wako lini labda? Na vile vile, nataka kwanza tuanze ya kwamba unaituma jina ipi kwenye ID? Kwanza kabisa kabla tujaanzia hapo, mimi nafanya muziki ambao na classify kama Afro Bongo. Sana sana secular. Yes, mapenzi pale pale unajua. Vijana wa sasa tunayoelewa. Yeah, so kuimba kwanza nimeanza 2015 ndio mara ya kwanza, wimbo wangu wa kwanza, lakini nimekuwa nikikuja slow, nasema nilikuwa nikikam slow pale, tunajua haya mwendo. Yes. Sasa Calypso, pale nyumbani labda kuna tuna jamaa pale ama kuna mtangazaji, kuna mradi, kuna mtazamaji pale, yani kuna mtazamaji pale anataka kufahamu ya kwamba nyumbani umezaliwa ni wapi? Mimi nimezaliwa huku Kisii tu, Kisii nyumbani. Yes, so, ile tu nimegrow, nimegrow town zingine, na nimekuwa Nairobi, na nimesoma pale, lakini bado huku ndio nyumbani. Na sasa Calypso, nani ameingia hapa akakuinspire, akakwambia kwamba ama siku moja ukasema kwamba ninatamani kuwa mpigaji muziki kama kawaida? Ni nani huyu labda, ama wewe mwenyewe tu ilikuwa ni ndoto? Nakumbuka flashback memories kidogo, nikiwa pale nyumbani Resap kule ndani kabisa, nilikuwa mtu wa kuimbaimba sana. Sikuwa najua inamaanisha nini, lakini kumbe kafika tu wakati kalipuka yenyewe. Nilikuwa na hiyo interest ile, nina wasanii ambao ninaangalia pia, natamani kufika zile level. Lakini nashukuru Mungu na nitaendelea. Lakini sasa tuseme kuna msanii najua ambaye unamfuatilia sana, unasema siku moja huyu ndiye amenifanya mimi
yani mingisho mambo na muziki pia amekuwa mmoja wao wale ambao wanafuatilia sana. Ni yupi huyo? Mimi mwenyewe sina msanii ambaye amefanya nipongea kwenye muziki. Ila mimi mwenyewe napenda muziki lakini nitaiweka ya kwamba kuna wasanii ambao ninapenda labda nyimbo zao na style zao. Kama yupi labda? Wapo wengi tu lakini wapo wengi. Wapo wengi? Ninaweza kutaja mmoja. Na msanii ambaye anatoka tunapenda sana muziki wa Tanzania. Msanii ako underground pale lakini alitoka Yumba. Yes, Kayumba. Msanii ambaye namuamini sana kwa kazi zake. Anapiga vitu vikali eh. Hapo sawa. Right, I tell you ndani ya Kingwana Media ninayezungumza hapa moja kwa moja, ninazidi kupiga gumzo na msanii moja kwa moja kutoka maeneo ya 045 as usual. Na sasa hizi dreads mbona umeamua hivi? Unajua watu wanauliza pale huyu jamaa anafanya mtaa wapi? Mbona umeamua kuweka dreads kwa kichwa? Si mtu wa kwanza kuuliza. Ila mimi nakuwa na jibu moja. Unajua kila mtu na profession yake. So kama kama unahubiri na unahitajika kunyoa, tafadhali nyoa. Naam. Na ile kazi ambayo mimi nafanya na bila ambavyo nilivyo na feel niko niko vizuri, niko sawa. Odi, odi. Ah, mimi si odi, mimi si odi. Hakuna mahali nimehusiana na odi. Odi nasikia tu, yani si odi ni mimi. Okay. Yeah, right, tunangali tunapiga gumzo na msanii mmoja hapa kutoka kaunti ya 045 ambaye anazidi kutuendelezea ama anazidi kutupa historia yake kupitia Kangwana Media. Hakikisha kwamba unapotizama Kangwana Media leo tukiwa kwenye hoteli ambayo inakwenda kwa jina kama The Winds Hotel hapa kwenye mji mkuu wa Kisii kama kawaida, na lunch yako utaipata hapa kwenye The Winds Hotel kama kawaida, nami ni Kangwana the boy. Na sasa kidogo pale wakati ulianza muziki wako 2015, ulianza familia yako ilikuwaje? Labda ulipata support kutoka kwa familia ama ulikuwa unasema wacha tu niipige? Yeah, nimepata support sana from my mom. Hata kama ijakuwa ni financial support, I think ile maombi tu imenikipa kwenda, tunajua yeah, ajakuwa aliko stable sana na lakini nashukuru alitambua nina kipawa na niambia kijana nishikile hapo. So si lazima pesa tu, hata ile good wish. Yes, very important. Right, okay, I know mengi kama tunazidi kuyazungumza hapa. Kwa hiyo ngoma yako ya kwanza ulitoa mwaka gani na labda ilikuwa inaongelea juu ya nini na ulitoa kwenye studio gani? Okay, ngoma yangu ya kwanza mwanzo nilikuwa napenda sana kusikiza rhythm ngoma za Jamaica pale. So nilifanya ngoma yangu ya kwanza in rhythm, but a year later I did to heartbreak, so nikabadilisha, ambayo nilikuja kufanya ngoma yangu inaitwa Salamu. Salamu. Yes, Salamu, ambayo imeongelea my real life story, story yangu ambayo ni kitu nimepitia. Yes, it's my story. Yes, ni kitu ambayo nimeona vitu zimefanyika. Yes. So do you mean that wakati unatoa ngoma wewe huwa unaangalia kwanza kitu ambacho kinatendeka ama kitu ambacho kinafanyika pale kwenye kijijini ama kwenye vijiji mbalimbali hapa nchini Kenya ama kwenye familia yako, ama wewe mwenyewe unaangalia historia yako kwanza? Wanasema kuwa msanii ni kioo cha jamii. Msanii ni kioo cha jamii. Kuna vitu ambavyo vinatendeka tu around us. Unapata vitu zingine ama vitu vingine ni strong, yani labda emotionally strong. So unapata wewe kama msanii story itakuja. Yes, nataka kuadithia hii story ama nataka kuambia wasikie hii. So siangalii mahali pamoja, ile ambayo imekuja na inaniguza sana na ziki niguza sana na mashabiki wangu kitawabuza. Yes. Sio? Alright, mpenzi mtazamaji kama kawaida anatualifu, ulisema jina? Calypso. Calypso, Calypso kama yes. Kawaida. Alright, ndo hali ilivyo sasa, tuko kwenye account 045 kama kawaida ndani ya hotel ambayo inajulikana kama The Winds Hotel, sio? Hapa ndo tumechukua chakula chetu tayari cha tumepiga chetu hapa. Na wewe mtazamaji wetu, kama unataka kuchukua chakula chako, kimbia hapa kwenye mji wa Kisii, uchukue chako hapa opposite Gozi Stadium kama kawaida. Mkono hapo juu kama kawaida. Na sasa
Kalimso umesema ya kwamba kuna historia ama kuna wimbo ulitoa ambao ulikuwa unapatana na kile ambacho kinaendelea kwako. Yes. Labda ilikuwa wimbo huu ulikuwa unazungumza hali ya huzuni ama ni furaha ilikuwa? Mara mingi unajua. Okay, kuna story ya huzuni na furaha. Ambapo kulingana na story ama story ambayo ilifanyika kwangu. Ilikuwa labda niguze tu kidogo. Ni wakati ambapo shule pale kidogo baada ya mzazi wa kiume my dad kuondoka kidogo, nishika kwa nguma kidogo kwa mama, ambapo shule yangu ilikatika, lakini nashukuru Mungu bado niko. So mimi nikatoka nikaenda kujisoma kidogo, niliweza kukaa pale. So nika kapele hali ya kuhasol, lakini pia wakati nilitoka tulikosana kidogo na mama. So kapele hali ya kuhasol pale, maisha pia imeenda imekuwa ngumu, si vile nilikuwa natarajia. Ikakuwa pia nikapatwa na hiyo hadithi sasa. Ndio maana nasikia nasema natuma salamu kwa mama. Natuma salamu kwa mama. Yes. Kwa sababu mama mko naye pamoja, sio? Yeah, na huenda maybe mahali ambapo alikuwa, mahali ambapo yuko, anapitia magumu maana hajui ni kwa. Pia nazidi kukutafuta, yes, sio? So mwambie na hela bado sijapata. Natia bidii na tamasi wakati, yani ni kutuma tu salamu kumwambia bado nipo tu. Kwa hiyo una maana kwamba ulipoteza babako mzazi? Yeah. Ulipoteza babako mzazi labda mwaka gani? Ilikuwa 2011. Yes. Huo ndio mwaka uliopoteza babako mzazi. Yeah. Na kwa hiyo baada ya wewe na baada ya wako kutengana na mama mzazi pale, alafu ukajiingiza kwenye masuala ya muziki sasa, ilikuwaje? Kuna siku ambayo uliwahi sema ya kwamba natafuta mama ama mko tu labda? Mama hatukukosana kwa kosa kubwa. Ile tu pia ujana, unajua ujana ni moshi. Ile tutaki kuambiwa. Tulipatana tu bado tuko pamoja. Yes, unajua ni mama, mama ni mama. Yes. Mama ni mama. Yes. Okay. Sasa inakuwaje baada inakuwaje mlitengana kabisa na wakati huo ujema ama ulikuwa umemaliza shule yako? Sikuwa bado nimemaliza. Bado nilikuwa tu nilikuwa wanasema kidato. Kidato? Yes. Secondary high school. So ndo maana hapo ndo mlitengana na mama mzazi? Yes. Okay, kama kawaida tunazidi kupiga gumzo pamoja pamoja. Mimi ni Kangwana the Boy, ndani ya Talent Search. Unajua mimi nahakikisha kwamba nakuletea talanta. Na wewe mtazamaji, unapoona talanta kama hii, wewe usiache ipite. Kama una uwezo wa kufadhili talanta, basi jitokeze ufadhili ili tuweze kuendelea kujiinua sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi tutasonga. Na kadri tu wakati utazidi kukimbia, tutakuwa tunasema mambo mengine. Na sasa najua mambo ni mengi ambayo tunatarajia hapa mbele. Baada ya kupiga ngoma yako ya kwanza, watu walipokeaje kivipi pale kwenye mabibi kwenye mtandao wa kijamii? Nashukuru sana kwa wale ambao wamepata kusikiza. Na wale ambao watasikiza na watasikiza wimbo ambao na response wakati wote ambao siku zote unapofanya kazi nzuri inakubalika. Inakubalika hata kama itachukua muda, inakubalika. Yes. So nashukuru sana kwa wale ambao wamepata. Watu wamepokea pale, sio? Yaani anamaanisha kwamba hata itachukua miaka 100, karne moja nzima, lakini kama ulichopangiwa na Mungu lazima kitimie, sio? Kwao anasema kwamba yeye hajava moyo, sio? Unazidi pia kutia bidii moja kwa moja na atafikisha malengo yake moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kumaliza wimbo wako wa kwanza, ulipiga ngoma ngapi ama kutoka hiyo siku au kutoka huo wakati ulipiga ngoma ngapi tena? Nimefanya kadhaa. Zaidi ya kuandika nimerekodi audio kadhaa. Bado na siku moja unajua. Hauwezi kulia. Maana kazi bado ipo. Kazi na safari ndefu. Sasa nimepiga ngoma kadhaa tu.
namba mzuri ya kuhesabika na hivyo. Halafu sasa baada ama wakati tunazozungumzia hivi tuseme ya kwamba kando na usanii wewe unafanya tena kazi gani ama njia moja ya kujitafutia riziki ni nyimbo peke yake unaegemea ama pia kuna kazi ambayo unajitafutia riziki nayo unapata riziki kutoka pale? Mimi mwenyewe personal mimi ni mwana biashara. Mimi na biashara? Yes. I'm a businessman. I'm a painter. I do painting. Unafanya painting? Yeah. So nafanya usanii kwa hiyo side. Na pia niko na kazi tu ambayo unajua hapa sisi hapa kwa street. Lazima bali tu kupita maana kidogo hadi kidogo unachukua. Kwa msanii wetu pia anafanya kazi ya painting kama kawaida alafu pia yeye ni business yani mwana biashara kama kawaida. Unajua kando naye kuweza kuwa kwenye masuala ya usanii jamaa anazidi kuendelea kuhakikisha kwamba yani anajitafutia riziki ambayo itamfaa yeye mwenyewe na familia yao labda moja kwa moja. Na sasa tukizungumzia hivi kuna mtazamaji anataka kufahamu kwamba ngoma yako ni gani ambayo unatuletea ambayo tunaisubiri sasa hivi. Okay, nina ngoma nyingi ambazo sijui sasa kingani lakini kwa shabiki wangu ambaye ananisikiza nina YouTube channel anajiita Cool Kid Calypso. Cool Kid Calypso. Cool Kid one word. Calypso ni K-A-L-I-P-S-O. Napatikana pale ngoma inaitwa Salamu. Salamu. So yes. Oh, ndio hiyo umetuambia kwamba Salamu nimetuma kwako mama. Yes. Alafu nipo tayari. Mama, umesema nakupa salamu msalimie mama. Mbie na hela bado msijapata. Natia bidii na tamaa sijakata. Niwaambie na wamisi. Nakupa salamu msalimie mama. Usisahau marafiki ndugu na jamaa. Yeah, hiyo ndio ngoma. Director wangu, najua hiyo ngoma tutaicheza hapo, utaiona moja kwa moja kama kawaida na tutazidi kuendelea kubarikiwa kama moja. Alafu ujue huyu ni msanii wetu, kwa hiyo tusifeli, tufike pale kwa YouTube yake ambayo ni Cool Kid, Cool Kid Calypso. Yes. Calypso umesema ni K-A-L-I-P-S-O. Oh, Calypso. Calypso, eh? Lakini aweki I pale, so inakuwa ni Calypso kama kawaida. Alafu unapata ngoma safi, ngoma ya jamaa wetu hapa. Mimi Kagwana the boy, thank you so much wale ambao wazidi kuendelea kutizama kama kawaida. Hakikisha kwamba wakati umefika pale kwa YouTube umesubscribe kwa Kagwana Media. Alafu pia msanii wetu hapa, Cool Kid Calypso au msahau ya. Ni wanasema ya kwamba chanda chema uvishwa. Lazima tuvishe ndugu yetu hapa kwa sababu kama mtu ana talanta mbona tuzizungumzie? Na kama uko pale nje labda umesema jamaa lazima nimfadhili apige ngoma nyingine project kwa sababu unajua challenge ambazo watu wanapitia wengi lakini tukao tumeshukuru. Na sasa Calypso watangu ingie muziki ni challenge gani ambazo huwa unapitia moja kwa moja? Katika muziki unajua hata acha nikurudishe kwa Biblia kidogo. Hata Mungu anasema lazima ufanye kazi. Na ili ufanye kazi ndio ufanye kazi unatarajia kupata kitu ambacho ni ama fedha ama pesa. Na so pesa ufanya vitu mingi. Ufanya vitu mingi sana. So bila pesa unapata pesa sana, si lazima pesa lakini pesa sana ndio pia irani unajua. So financial support kidogo inaleta shida lakini tunang'ang'ana pale tunaweza. Na pia challenge ambayo unapata kwa muziki ni unajua uandishi pia kuandika si ngumu. Sio lakini saa zingine pia unashindwa hii inaandika utakubali kweli? Yani kukubali kwa ngoma yako kukubaliwa ile vibe. Unajua music is vibe. Yeah. Una unashangaa hii utakubali kweli lakini utakataa. Jiamini. Alright, I tell you kama kawaida. Na sasa labda tangu uingie kwenye yani tangu uanze muziki wako ni kitu kipi utaezaambia mtu ya kwamba mimi ni mwanamuziki na hiki ndicho najivunia mimi mwenyewe? Ah, hiyo ni swali ngumu.
Yaani kuna kitu ambacho mtu akija hapa utamwambia atakuuliza karibizo wewe ni mwanamuziki utamwambia ndio mimi ni mwanamuziki. Alafu atakuuliza umefanya nini wewe kwa uona muziki ama yani malengo yapi ambayo umetimiza tangu uanze muziki wako? Tuweze mwambia nini? Ah. Kwanza nafurahia tangu nianze muziki. Kitu ya kwanza unajua hakuna kitu inafresha mtu kama kama hauna crowd ya watu. Lakini kuna watu wawili Kristo wana believe in Allah. Oh, bila tatu ndio. Yes, watu wawili ambao wanasema hongera sana TBD. Yaani hiyo ndio ile kama tuseme tu in other words hiyo ndio ile step nimeme. Nafurahi sana niko na watu kama wewe mimi hapa leo unaniambia. Fikie wengine pale pia wakufikie wale pia wakisha wafikie wengine mkizidi kushare by the way channel yake ambayo ni Cool Kid sio Cool Kid alafu unaweka Calypso yani K A alafu L I P S O utakuwa unapata kazi zake pale kwenye mtandao wa YouTube kama kawaida. Watu watakufikiaje kwenye mitandao ya kijamii pale? Social media handles na niko IG ama Instagram niko Sheriff Pablo 1 underscore 1 Sheriff Pablo underscore 1 niko Facebook Sheriff Pablo na pia niko Twitter Sheriff Pablo. Okay, na labda kidogo tu unajua unatoa je wanasema kwaje tu nitoe barakoa hapa. Unatoa unasema kwamba wewe si huyu ni Cool Kid kweli hajaimba. Hebu tuingie bana wimbo huo bana. Tune one bana watu kujue pale tupoje kwa moja. Vipi kaka siku mingi jamani. Natumaini yaji msalama nyumbani. Ni miaka mingi tangu zile enzi nyakati. Tuliona na mwisho. Kaondoka nyumbani mimi bila ya kumwaga mama kwa heri. Afadhali nianzie mjini nitakidhi yangu mahitaji. Lakini kwangu bado maisha yangu majanga. Nafanya nakosara. Nimesafiri sana mpaka vyetu sinanga. Sioni kama mimi nafaa. Kupa salamu msalimie mama. Mwambie na hela bado mimi sijapata. Natia bidii na tamaa sijakata. Mwambie na wamisi. Hiyo kweli unajua ni huo ni wimbo ambao umepigwa kutokana na yani kutokana na kitu ambacho kimemfanyikia. Yani unaelewa the real story of your life. Ndio ndo amepiga kabisa kwa sababu alituambia kwamba yani wewe unasema kwamba aliaga nyumbani, alitoka nyumbani bila kumwaga mama. Hakumwambia kwamba ni mnaenda. Mamake hajui aliko sasa hivi. Haelewi kwa sababu hapo ana mtoto hapo anaelewa kwamba mtoto wake ameenda wapi, si ndio? Alafu umetuma salamu pale akimwambia kwamba anatumai yupo salama. Huyu pia anasema kwamba msanii wetu anasema kwamba pia yeye anazidi kuendelea kujitahidi, kutia bidii. Alafu naamini kwamba ipo siku hela hajapata lakini ipo siku kama kawaida. Napenda sana ukisema ipo siku inakuwa hashtag kama kawaida nzuri kama kawaida. Hiyo tunaipenda tunaipenda sana. Labda Cool Kid maneno yako ya mwisho pale kwa watazamaji wetu pale wa Kangwana Media. Unaweza kumwambia nini pale? Acha nianze na vijana. Mwanamume bado ni kijana. Unajua hapa nje tunasema ni kugumu yes. Kugumu. But usi complain sana. Weka hiyo pressure bila unaweza. Na pia wanasema itajipa wewe usijali kazi unajua ya. Kila mtu ana challenge. Usiona kama hapo ni kubwa au ni ndogo. Tukisimuliana tutabaki tu nimeshangaa so sikuma tu mali unaweza. Haya pili. Nashukuru sana. Pia nakushukuru sana. Karibu sana. Anaitwa Kangwana. Kangwana the boy. So asante sana kwa the opportunity. Na pia niko humble kwa wale ambao watanisa. Na pia support designer appreciate. Na sasa kuna mtu pale ni kijana na talanta anasema nataka kufanya collab na wewe atafanyaje ama wewe si mtu wa kufanya watu na collab. Collab tunakubali. Tujakataa. Kama unajifeel unajua mimi kila siku kama ni issue na muziki.
kwanza najiamini. So kama unajiamini pia wewe leta kitu kwa meza. Alafu tujue na kuaje hakuna mboga. Alright, thank you so much. Nashukuru sana kwa kutenga wakati. Unajua ni wasanii wengi ambao tumejaribu kuwafikia. Kuwapata tena inakuwa vigumu. Lakini nashukuru tumepanga, tumepiga interview kali kabisa. Naamini kwamba mambo mazuri yatatendeka kwenda hapa mbele, sio? Nashukuru sana. Thank you so much mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media kutufikia hapa basi. Ndipo natamatisha Talent Search. Mimi ni Kangwana the Boy, as usual your boy. Pale kwenye social media handles, ingia pale kwenye mtandao wangu wa YouTube Kangwana Media, pale kwa Facebook Charles Kangwana, alafu pale kwa Instagram Charles Kangwana, pale kwa TikTok Charles Kangwana, vile vile pale kwenye mtandao wa Twitter Charles Kangwana. Thank you so much. Hadi wakati mwingine, kipindi ambacho kitakufuata kitakuwa ni yani kitamu zaidi ya kitamu kama kawaida. Kwa hiyo kwa sasa naomba uwe na wakati mwema, mtazamaji wa Kangwana Media. Kwa hiyo